Yes, another beautiful day. Niko maeneo ya Tabata Shule. Tabata Shule, eneo linaitwa Mtambani. Na mbele yenu hiyo ni barabara ya mtaa ambayo inaelekea kwenye tangazo la nyumba ambayo inauzwa. Naenda kuwaonyesha hivi sasa. Umbali kutoka barabara ya lami mpaka hapa kwa kutembea ni dakika moja tu. Yaani ukitoka unapoona barabara inapoishia pale, wanasikia tangazo, unatangazo hilo la serikali ya mtaa kwenye gari, hiyo ni barabara ya lami. Kutoka barabara ya lami mpaka kwenye nyumba ni dakika moja kwa kutembea kwa mguu. Kwa hiyo nyumba yenyewe ni hii hapa, ambayo inaanzia kwenye huu ukuta mweupe. Hicho ni chumba kimoja. Hii nyumba bana ina vyumba viwili vya kulala. Katika vyumba vya kulala viwili, chumba kimoja hapo ni master, ina sebule, ina jiko na ina public toilet. Ina umeme na ina maji ya Dawasco. Geti jeusi ndo nyumba yenyewe ambayo ukuta wake unaanzia hapa kwenye hii ukuta mweupe hapo. Hicho ni chumba cha nje cha uani. Kwa hiyo geti lake ndo hili. Let's go inside. Tabata Shule. Yes. Ukiingia, hii ndo nyumba yetu hii hapa. Unaona? Nyumba ndo hii nilikwambia ina vyumba viwili vya kulala, kimoja ni master, ina sebule na ina jiko na ina public toilet. Na kwa uani ndo huku, unaona kuna chumba kingine kule ambacho kijamaliziwa kule uani. Eneo lake lina square meter 400. Kwa hiyo unaona kule kile ni chumba kingine na ina maji ya Dawasco. Umeona sim tank hiyo reserve for the time being. Kwa sasa hivi nyumba ina mpangaji. Na hiki ni chumba kingine kimoja cha nje na choo chake cha nje. Kwa hiyo huku unaweza kujenga, unaweza kaweka wapangaji huku, kamalizia unaweza ukafanya hivi. Hiki ni chumba kingine cha nje. Unaona hichi ambacho kijamaliziwa na chenyewe kipo sehemu ya nyumba ambacho unaweza kukimalizia ukapangisha. Na huku hiki ni chumba kingine kimoja cha nje ambacho kina mpangaji, na hii nyumba kubwa ina mpangaji. Chumba cha nje hichi choo chake ni hiki hapo. Hiki hapo. Alafu nje kuna paving blocks kama unavyoona, paving safi. Eneo zuri kabisa kibiashara ya kupangisha. Unaona? Sim tank. Nyumba yetu ndio hii hapa, Tabata Shule, maeneo Mtambani. Yes, hapa nguo zimeanikwa, mnaweza kama muone vizuri ukubwa wa eneo. Na maji leo yamefungwa, lakini maji hapo ya bomba, maji hapo ya bomba Dawasco. Unaona? Akikaa kwa hivi unaweza kaona vizuri. Parking hapo, na park gari zako tatu hata nne, safi kabisa. Unaona bana eh? Nyumba ndo hii hapa. This is the house. This one. Naona, wewe njaribu kuwapitisha na kwa nyuma huko unione kama mtaweza kuona. Mwisho wake ndo hapo kwenye huo ukuta huo. Na haya ndo mazingira yake ya nyuma ya hii nyumba yetu. Ni kama apartment, niseme apartment fulani hivi zinauzwa. Moja ya vyumba viwili, nyingine ya chumba kimoja na kule kimoja. Sehemu nzuri kibiashara, asset nzuri kabisa ya kuwekeza kibiashara. Unakuja na fanya renovation ndogo tu hapo, panakuwa na udambwi fulani, lakini maisha yanaendelea. So far I'm about to finish my video. Toka nje hapa. Msahau kusubscribe my YouTube channel, link ipo kwa bio. Na mliokopo YouTube, msiache kunifollow kwenye Instagram pia @dalali mwanamke. Mambo mazuri kama haya yanaendelea, umeona? Barabara ndo hiyo, same fresh, location nzuri kabisa kibiashara ya kupangisha. So karibuni sana.